siku zote naomba kwamba hili tulikumbuke sana. Tusijione sisi, waone na wengine ambao tunawakilisha, ama kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini naomba siku zote pia tukumbuke kwamba haya tunayoyapigania, tunayapigania kwa hawa wadogo wadogo wote hawa tunawaona hapa, ambao ndio wengi kuliko sisi. Tunawatakia hawa maisha yao yawe mazuri. Tunawatakia hawa wasije wakanyang'anywa nchi yao. Tunajua hadhi ya nchi yetu. Tunajua utukufu wa nchi yetu. Lakini hata isingekuwa na chochote, lakini kwamba tuna haki kwa nchi yetu, basi hiyo ni wajibu kuipigania. Na kupigania haki ya nchi yako, basi ni katika ibada.